ça, il va suivre. Karachir. Karachir, il va présenter un peu de temps, il va vous dire, l'inonde de Barua, la matamani. Oui, Kamali Madi, Homjini Hamzinzi. Kamali Madi, Homjini Hamzinzi, Harengema Suya Leoyan, Yatamani et Bibi, Nabana Harusi. Harengema Seloyan, Yatamani et Bibi, Nabana Harusi, la Medali, Nemrum Shenoana, Masnaudi Waza, Maudideri, Habir Yatimit. Katusa za bwela hura emasimu ya leo. Wei kamali madi homjini hansinzi. Daewae. Harege emasimu ya baraka yangu. Yatamaniye amedali. Nemrumushe. Yatamaniye wajahu papa maisa. Kajaradi waza yemrumusha hahi. Kajaradi waza wajahu maudibere. Nimrumshi, habie ya realishimu. Wachau, dayawaye. Kamali mbani, homjini hansinzi. Harenge ya masu ya leo, ya tamaniye owana. Wondo wa hahi. Wei Kamila, Emilia, Maisa, Maira, mais na oudi waza bibi na mwana harusi hadie ya 5000 francs. Wazima pesa yao pia yao wa 15000 francs.